Sabe, mbona kushwaje? Unaona keda? Leo kitaenda kuisuka. Mimi na kwanza kupiga rangi, nataka kuitengeneza yani jo unaona? Nipige rangi lakini tunangoja unaona? Ni vile nangoja ngoja budangu daddy. Buda kisha daddy akwambia nataka kusuka keda. Ayayayayayaya. Hiyo keda ya kuisuka, labda nifanyaje? Nitoe second floor, nikitoa second floor, ibaki third na first. Ni second floor. Watu ndivyo clipa. Rangi nakwambia jo. Nitoe second floor, ibaki third na first. Second floor nitoe kabisa nidundisha kabisa. Watu ndivyo clipa. Unaona? Sasa unaga mimi nakwambia gaje? Mimi nakwaga na akili. Unataka kwenda mtaani? Sasa ni waras bana. Sasa ni waras bana. Wewe ni nini wewe? Tatu bora. Heshima, idumu. Keki. Tumwekea chwani. Acha nimjengea chwani. Wewe bro, si chwani. Ah, usisumbuke mimi situmiangi hizo. Bomba nini? Wewe nini? Ati huyu ni nani huyu? Ash, ati atimyangi atimya. Huyu ni nani bana? Bomba, wewe ni nini wewe? Huyu ni nini huyu? Ati siona. Situmiangi ya darati. Tumiangi ya darati kwani wewe unatazama darati? Huyu ni nani huyu? Eh? Huyu ni nani? Huyu nani? Bombo bombo clan gara safari you know safari never die and if you die never rot and if you rot never smell and if you smell smell gaja ja nani